Yeah, kocha ni mpya kama unavyoona. Sisi kama wachezaji kila mtu anajaribu kupambana mazoezini, kujitahidi ili aweze kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mabadiliko mtayaona siku hadi siku yanavyozidi kuenda, kwa sababu mwalimu ni mpya, anazidi kuangalia yupi ni yupi na nani ni nani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata matokeo yote yatazidi kuimarika na tutazidi kwenda mbali zaidi. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, mwalimu wetu ambaye yuko kwa sasa ni mwalimu mzuri. Hata siku ya kwanza tu alipokuja, the way jinsi alivyokuwa na train na sisi mpaka dakika hii, tunamwamini kwa asilimia kubwa. Mimi naamini kabisa atatuvusha hii sehemu tuliyokuwepo, atatuvusha na atatupeleka mbali zaidi. Tumeweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tukiangalia gap letu kidogo limesogea na mpinzani wetu ambaye yuko juu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kujitahidi, kwa sababu tumeweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kupata ushindi katika siku ya kesho. Wapinzani wetu sisi tunawaheshimu kama wachezaji wenzetu ambao wako juu pia. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa uwezo wao, ni wachezaji wazuri. Lakini sisi kama Simba tumejipanga ili tuweze kupata ushindi katika siku ya kesho, ili tuweze kupunguza gap uliokupo juu na ambaye yuko juu kwa sasa. Mashabiki wetu sisi kwanza waendelee kujiamini, kwa sababu sisi ni timu kubwa, wanaijua sisi timu yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa kipindi ambacho cha siku kadhaa kimeweza kupita, mimi naamini kabisa kwa mashabiki wa kweli hawezi kuvunjika moyo kwa matokeo ambayo tumeyapata kwa siku mbili zilizopita. Mimi naamini kabisa mwalimu amekuja, tuna benchi la ufundi zuri kabisa. Kwa hiyo naamini kuna kitu ambacho kitatokea mbele ambacho kila mtu ambaye hataweza kuamini.